wito naotoa kwa wananchi ni kila mtu tu anatakiwa achukue kuponi yake aliyopewa wakati wa uandikishaji, aende kwenye kituo, aende kwenye ofisi ya mtaa wake, ndio kuna kituo cha kugawa neti. Kwa hiyo zoezi hili limeanza leo, litaishia, yani zoezi hili ni la siku tatu, limeanza leo, litaisha kesho kutwa. Lakini changamoto ambayo tunakutangaza kwenye vituo inaonekana kwamba wakazi wa kata ya Chang'ombe ni wengi na idadi ya vyandarua ambavyo vimeletwa ni pungufu. Sasa uone kama ni kero kwa wananchi wako wengine ambao watakosa. Nafikiri watakaokosa inawezekana ni wale ambao wamepoteza kuponi zao. Kuna toa wito gani kwa wakazi wa Chang'ombe sasa? Kwa sababu swala hili walishaelezwa tangu wakati wa uandikishaji kwamba watunze hizo kuponi zao, kwa hiyo wajitahidi kuwa makini. Lakini hata maelekezo tuliopewa wakati wa kabla hatujaanza uandikishaji ni kwamba hata kwa wale watakaokuwa wamepoteza watakuwa na orodhesha majina pale, endapo kama kutakuwepo za ziada zitakazokuwa zimebaki au uwezekano wote ule, basi na wenyewe wataweza kupatiwa. Naam, mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa wa Mazengo, bwana Mtosa. Tuko katika mtaa wako leo na zoezi la kugawa vyandarua, naona inaendelea. Changamoto zipi ambazo umekutana nazo? Changamoto ambazo nilizokutana nazo wengi, kwa sababu imechukua muda kidogo toka tulipofanya zoezi la kuandikisha, wengi hawana coupon, wamepoteza. Kwa hiyo utaratibu upo, kwa sababu tuna ili zoezi tutafanya kwa muda siku tatu, siku ya kwanza ya leo na siku ya pili kesho, baada ya kesho kutwa ni Jumapili, kwa wale wote waliopoteza coupon na wale ambao hawakuandikishwa wakati wa zoezi la uandikishaji, wote watapata huduma, hakuna atakaye baki au atakaye achwa. Changamoto za hapa paka sasa hivi bado hatujafikia mwafaka, hatujajua kama tutapata au hatutopata. Huko hapa katika sokoni toka muda gani? Toka saa 2 asubuhi. Mtoto mdogo kama hivi. Tumekuja toka saa 2 asubuhi na mtoto ajenyo uji paka sasa hivi unavyoona. Taratibu ambao unafanyika sasa hivi kwa kupanga hii mistari miwili kama hivi unaonekana unafaa. Haufai, lakini ndio hivyo tutafanyaje? Unaona kuna uwezekano wewe kupata chandarua chako leo unakwenda kukitumia? Sina uhakika. Kwa nini hauna uhakika? Sababu si unaona wewe mwenyewe foleni imekuwa kubwa. Uko na shauri labda nini kifanyike? Watu tu angetulia, wapange foleni vizuri ili tuweze kupata wote chandarua basi. Kwenye changamoto hapa ni ule muda tu. Mara tangu asubuhi kwenye saa moja kama na nusu watu wameshafika kukubalia kiapo. Kwenye changamoto ambazo ipo huko ni wingi wa watu. Najua kwamba Chang'ombe kuna watu wengi sana. Kwa hiyo changamoto kwamba mpaka zoezi limeenda vizuri, ila tu changamoto ni ile hali ya kukaa muda mrefu sana. Kwa kweli mimi naitwa Jessica Ferdinson Kanyata, ni mkazi wa mtaa wa Chilewa. Niko hapa toka mishale ya saa 3 asubuhi, mabalozi walipita kutuambia kwamba leo ni siku ya ugawaji wa neti. Kwa hiyo unajua kina mama kunapokuja tunakuwa na shughuli nyingi. Baada ya hapo tumefika hapa na mpaka sasa hivi tumefika hapa, wakachukua kuponi zetu na kuingiza ndani. Kwa hiyo tunasubiri tuitwe majina. Naam. Hadi ndo kama jinsi ilivyo unavyoiona mtazamaji wangu, wakazi wengi wa Chang'ombe wamejitokeza kuja kupata vyandarua, lakini unaonekana utaratibu ambao unafanyika ni mbovu. Wamama, watu wazima wapo, walemavu pia wapo, lakini unaonekana utaratibu bado unakuwa hauridhishi pia. Kuna watu na watoto toka asubuhi saa 2 lakini wapo hapa na bado hawajapata vyandarua na hawaelewi hatima yao itakuwaje. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Chang'ombe, mimi ni Hassan Mwema.